你还在这呢？是巴多尼尼巴多泰因阿吗？Sasa ni kusugule kwanza tuone kama itatulia. Situ namba tana. Menendo tabia. Tunaiga mama baba zetu wanafurahia. Eti siva kubandie tintakwete. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. My name is Rati Roxy and I'm back again with another interesting video. So today I'm going to prank your team. Majanki, team majanki, team majanki. Mbona mimi nimelalisha? No, sijalalisha. Sijadi kama nisikia juu ya background ya huko, niko kwa balcony na kuna kelele na huko nje. Because I can't do this introduction kwa nyumba. Reason mtu na prank ako kwa sitting room. Ndo anaamka aende aoshe macho, brush meno, brabada, hizo vitu zote za mwilini. Ndo tumeamka, as you can see my eyes, ndo mimi napika breakfast and then we go, we take breakfast. So today, nimeamka nikiwa na this idea. Ikona, this is a good idea today. Tukunia tumajangu this prank. Kwanza, nilikuwa mistakani ya jamani. Kwanza, who is team ready? What do she do? Kuna upepo sijui kama mtakisikia hebu. Anyway, hope mtakisikia juu ya upepo kubwa inapita. So guys, today is an amount day. Hakuna place tunaenda. So nikaamua ni prank this prank. Labor pain prank. Ati nauma. So guys, to see his reaction. Tuone venye atareact ni nini. Yeah. But no more days wananisukua nikimwambia naumwa. But anyway, yes, atashuka, but I don't think ni village rooms at the time namwambia naumwa ananisukua, so anajuanga hata imejafika, so ako zile za late. Ati si ni naumwa hata imejafika, but namwambianga inaweza kuja any time kozea. So nataka kupanga pa one-to-one-to. Then set camera, then hatakuwa, akiwa maybe akibrush meno nuku, bedroom, ati bedroom bathroom. Then set camera yangu, nipike chai, nikisava, nisava, interview tu wenye kataingiana. Wenye ni plan kwa kichwa, I'm pretty sure kataingiana tu, but kaki fail, oh lord, but I know as team rating, we don't fail, we know how to prank, we know how to set our things down. So, Let me do this. Come with me, guys. The drama queen, the mimi, no. Mimi, drama queen. See, no, this thing. So, kuja. Let's go. So, yangu bado imeharibika, but si sana vile. Shingo yangu ni yata black queen. Imeharibika uku. I know you're waiting for gender reveal. I know you're waiting for baby shower soon. Even me, I can't wait to know if it's a baby boy or a baby girl. Yeah, but many to mungata later. I'll be happy. I will appreciate. Lazima tuwape hosi room tour. Please, inta deliver. Nini. No. I know you're waiting for those things, places nenda, who see places nenda, who deliver all those. No. Yeah, you just wait. The videos ndo zinakuja, ziko zinakuja zote, tunawekea. So stay tuned, msubscribe, like, mshare, mcomment, mtifikishe 100,000 subs. Kata hati ya katoto kakikuja kasema, kakuja na bari kasema. Kuja tukifika 100. This man make sure me tukifika 100. Tune na ile base mbiyo. Ukiona ime upload yo, unashare. Simba guys, unawambia subscribe to this lovely channel. Subscribe to these people. Na sisi tutawa entertain by some of. So stay tuned. Subscribe, like, share, mfunye kwa thumbs up. Let's go.
Ni nini? Hizi stima bana zina nguo. Ntaha tutahama hasa. Shida yenyu ni jana nilipika tu mbili sijui nne mtu simnakaa wote baadhi yake hapo mtu anabakisha tu mbuzi wao ana bebe ndo upike ni upike smoothie ninakwambia wewe zambe kakua tamu nilipika hapi na wewe papi si ulipika na tu kwa leo ni mwingine mimi ndapika ni hali kati ni kali yule ana kulipiza. Ah, yeah, yeah, excuse me. Kapo utake kufanya kitu. Wewe kula ugali, si unataka kula ugali. Sasa stima zinataka tu zilambe. Mmoja kimeonga ni mmoja hivi. Kuna mmoja unakaa hivi. Jana nikaona kama niash. Ulipala pale kwa kwa kale mkono. Kwa hivyo, unatumia siyo na mkana. Mbwe kana? Ezi. Mbwishko nifanyo unatumia siyo. Unajua na songo. Mbwe mkota, unajua mnambuta nanga. Tumuko pi? Eja nikule mbwani yangu. Eja nilitama. Yo kupika hiyo, hiyo za smoking kazi mihili. Tunaona, tunaona kazi. Sinajua ujateka kwa manje ndio ze defrost. Kwa hiyo nishima imapotea. Kwa hiyo defrost. Ugali mbaridi. Unazitoa? Ndiyo lile ice cream. Kule. Ha? Aki bina sikia baya, usikule. Bebe ni nini sasa? Ni nini? Maji mjai, anu kukamu sasa. Papi. Mame panyanga tena mekwana sasa. Si unatoa tu. Ya vani za ice cream. Uskule. Ah, babe. Kai. Ah. Ice jungwa. Pati. Ice jungwa. Papi. Kai. Nini, nini. Kaa chini, kaa kwa kiti. Nebo wa mkame. Kulomu wana wapi. Wapi. Ukuchapa. Ata kini. Suchil. Babe. Babe, sukuwa, sukuwa. Sina kusugua. Ndiyo nasumbua. Hata, hata kulituna basi. Sini saa basi wacha kulituna. Mami ya wala. Ni wapi? Hapa.
Hapa. Bo, ila mafuta yako iko. Mungu, mimi sijui. Ingine iko. Inasaidia? Niache tena. Si bado nini, bado time ama? Nasikia uchungu. Sasa ni kusugue babe, kwanza tuone kama itatulia. Ndio. Hebu basi kaa kwa kiti. Unataka kukaa aje? Hivi. Unasikia uchungu sana. Wapi? Huku. Nivo. Haisaidi? Kachini. Uenda kanini? Sina kusugua. Nini? Unafanya? Wapi huku? Acha mchezo. Kitu tumekupata. Tumekupata. Sambia tumeumpatikana. Sina ukiumwa mimi ukusugua. Sina kuumoto. Tumekupata. Hizo siku zingine ukiumwa. Kona kuprank. Hizo siku zingine. Hizo siku zingine ukiumwa. Sema umeshindwa. Hizo siku zingine nikikuumwa. Si mimi ukulini. Yo kusugua. Tumempata. Una. Team majaki. You losers. Team ready. You winners. Wewe ni kazi mkuu na kufanya. Bye. Unajua mbona cha yangu ipo wewe.
Sasa ukweli sitashughulika juu ndani na Is meskia tumpate kwa next video.